I am here because I need someone to repay back my money. And they have actually blocked me. Efforts to reach them and to renegotiate an agreement have been futile. Yes, that is the reason why I'm here. And the person is Francis Maina Mwangi. And he's a reverend. And he happens to be my neighbor. We live 2 streets from each other. And he ministers in a church in Thika called Thika Community Church. Yes. Labda unaweza tuambia, kizungu mimi itanilemea kidogo. Unaweza labda tuambia ni pesa ya nini, pesa mliitishania wapi, na ni pesa ngapi? At first, this person has been my friend for quite some time. The first time, that was last year, alileta kama biashara. Tununue shamba, tuuze. Na hakuwa na pesa ya kutosha. So akakuja akaniambia unaweza kuwa na 450, tununue hii shamba, tuuze, then upate pesa yako na mimi nipate pesa yangu. Na nikahakikisha ni shamba iko kwa sababu alinitumia transfer documents. Actually alinitumia title ya kwenye mtu mwenye shamba na agreement yenye walikuwa nayo. So he sent me a copy of the title and the agreement that there was that the land was being transferred from this person to him. Nikahakikisha, nikamwambia pia naweza taka kuona hiyo shamba. Na tukaenda, na hatukuenda peke yetu, tulienda pia na marafiki wengine, na tukahakikisha actually shamba iko na ni shamba imekuwa ikitafutiwa mnunuzi for some time now. Lakini sasa hiyo ilikuwa hiyo shamba. Kisha baadaye akakuja akaniambia kuna shamba ingine. Nikamwambia mimi sitaki shamba ingine kwa sababu tulishanunua shamba ingine na bado haijapata mnunuzi. Siwezi wekelea pesa yangu kwa shamba ingine ninunue tena. Lakini ukipata shamba yenye mimi naweza andikwa jina langu kwa sababu hiyo ulipata na ni wewe ulikuwa umeanzisha hiyo process na iko na watu wengine. Ukipata shamba ingine yenye ni mimi naweza andikwa jina langu, mimi sina shida kununua ikiwa yangu. Lakini kama tunanunua tukiwa wengi ya biashara, sitaki. So akaona sasa hiyo direction ni kama staki, na akanitafutia ingine na nikamwambia mimi hiyo sitaki. Ukipata ingine wewe niambie. Akaniambia hata alipata ingine yake, lakini sasa alianza kuinunua na iko hapa Thika. So mimi nikamwambia sawa, hiyo wewe endeleza, lakini ukipata yenye inaweza nifurahisha mimi sina shida naweza nunua. So tukasonga, ikafika February. Sasa tumekuwa tukitafuta mnunuzi wa ile ingine ya huko Nakuru. Sasa nangoja sasa bado ananunua ingine. Akaniambia amekosa pesa ya kutosha na kwa sababu pahali amechukua hiyo shamba hakuwa amelipa pesa ya kutosha. Na sasa pesa haitoshi na hao watu wana threaten watakuja kubomoa kanisa na already ashaekelea kanisa yake hapo. Akaniuliza unaweza nitafutia mtu mwenye hata anaweza muuzia hata kama ni a small piece, title ikitoka kwa sababu nimetumia shamba na title haijatoka. Title ikitoka nimgawie a small portion. Nikamwambia mimi sina mtu, hata mimi sitaki hiyo shamba. So akakuwa hana pesa. Nikamwambia me the best thing that I can do for you right now. Si umesema imekuja kama emergency na ulikuwa umejipanga venye utalipa hiyo pesa. Nikamwambia the best thing that I can do is to give you money right now. Juu sasa aliniambia si basi unipatie pesa. Nikamwambia mimi sina hiyo pesa yote yenye unataka. The best thing that I can do ni hii kidogo, nikupatie tu kidogo. Juu hiyo ni kidogo kulingana na yenye alikuwa anataka. Nikupatie this much na unirudishie by the end of April. Ukuwa umenirudishia hiyo. Actually nilitaka anirudishie by the end of March. Nilikuwa nimesema mwezi moja umetosha kurudisha hiyo pesa. Kisha venye tulikubaliana nikamwambia na mimi siwezi kupatia pesa peke yako. Na mimi siwezi kupatia pesa ati uende ukalipe. Nitahakikisha nimekuwa hapo na nimedhibitisha hiyo pesa ni ya kulipa shamba. So nilihakikisha ni pesa ilikuwa ya kulipa shamba na there was a witness to that effect. Na nikamwambia hii pesa yangu kwa sababu umenilazimisha na ni ya kazi zingine nilikuwa nafanya nayo, lazima uirudishe ikiwa na interest. Mimi siwezi acha biashara yangu juu yako, lazima hii pesa uirudishe ikiwa na interest. So it was 500,000, he was supposed to return it as 600,000. But now it was after 2 months, not after the first month. The first tranche alikuwa arudishe 300, ya pili alikuwa arudishe another 300. So 30th March 300, 30th March 2025 arudishe 300. Kufikia end of April hakuwa amerudisha hata shilingi moja. So nikaanza kumsukuma. Nikamwambia hata nilienda nyumbani na nikaongea na babangu
Sasa kwa sababu umeshindwa kunirudishia pesa yangu na pesa yangu ni ya matumizi yangu, nikaongea na babangu. Babangu akaniambia the best that we can do, kama shamba imekosa mnunuzi na amekwambia hata kukatia hiyo shamba yenye alikuwa amekwambia initially anaweza kukatia akishindwa kulipa pesa, kama hataki hivyo basi mimi niko willing nikutafutie mtu akuje achukue position yako, akurudishie pesa yako, mtu mwingine akuje akurudishie pesa yako, yeye wabaki na yeye na wewe utoke na pesa yako. Nikamwandikia message, nikamwambia hivyo, my dad ameniambia hivi na hivi, na akaniambia tutafute mtu anirudishie ile pesa yangu yote, kisha na wewe mbaki na yeye na agreement na hiyo biashara. Hata ile pesa ulikuwa unilipe after tumeuza shamba, mimi sitaki, mimi nataka tu capital contribution yangu. Pesa yenye nilikupatia unirudishie, hii 600 na ile 450 unirudishie zote pamoja. Mimi sitaki pesa ingine on top of that. Mwenye atachukua yeye ndiye atapata profit. So nikangangana kumwambia nimtafutie mtu, nikangangana kumwambia atafute marafiki zake wakuje wanirudishie pesa, yeye abaki na marafiki zake. But finally aliniambia yeye hataki mtu mwingine, kwa sababu mtu mwingine akiingia hapo atamsumbua. So mind yangu ikaniambia huyu mtu, kwa hivyo I was a target, akuje aanze kunizungusha anizungushe kwa sababu mimi sitampea pressure. So I started telling him I want my money back. Akaanza kulipa pole, analipa 100 mara ingine analipa 50, lakini ikafika wakati sasa akaanza kuniblock. So I had to go back to the witness to this issue and other friends who knew this issue. Nikawaambia mwambieni alipe pesa. Mpaka wakamwambia alipe pesa. But one time after nimemsukuma mpaka nimeenda kwa hiyo kanisa yenye anahubiri, Thika Community Church, nikamwambia mimi nataka pesa yangu. Akaniambia atarudisha. Lakini haezi nigawia shamba kwa sababu pesa yangu ilikuwa kidogo sana. 1 million haitoshi kununua shamba yoyote. Yet hiyo 1 million ndio ilimsaidia akaweza kuakwaya hii shamba time yenye hakuwa na pesa. So after nimemsukuma amelipa, lakini sasa akafika wakati akaona ninamsukuma sana, amedecide kuzima simu na ananiblock. Nikimpigia simu hashiki, nikimtext nikimwambia niko na solution, nimemletea mtu mwingine wawe na agreement na yeye venye watalipana pesa, kisha mimi wanirudishie pesa, harespond. I pushed him to a point, he told me akona layers anataka kuuza, nilipe pesa yangu. Akaniandikia message akaniambia atauza layers anirudishie pesa yangu. Mimi nikamwambia auze anirudishie pesa yangu, mimi sina haja na layers. So akaniambia atakuwa ananilipa 50k every week, kuanzia hapo atakuwa ananilipa 50k every week mpaka pesa zangu ziishe, lakini akibaweza pata lump sum anaweza ilipa immediately. That was on a Friday. The following Saturday ananitumia 20,000. Sasa nashangaa message yake imesema 50,000, ametuma 20,000. So I kept pushing him until one time I wrote a message for him on Messenger and I commented on his post. Nikamwambia alipe pesa yangu na nikamwambia anirudishie pesa. Wakati aliona hiyo post aliniblock immediately, alafu akatuma 20,000. So from that time sijaweza kumpata kwa simu, sijaweza kumpata anywhere else. Nikimwandikia message unaona imeenda, lakini hupati response yoyote. So ni kama make sure sasa amejishield all the ways zenye naweza mpata, amejishield such that siwezi mtapata ndivyo nimuitishe pesa yangu. So saizi venye for the last 2 weeks sijaweza kumpata, amehakikisha hajalipa hata penny. Na anapoulizwa na marafiki wake anasema mimi nimemlipa zile pesa mingi, nimebakisha pesa kidogo sana. Na shangaa mtu mko kwa biashara na mnafanya biashara na yeye anasema shamba hajauza na ulikuwa umemwambia akukatie push ya pesa yako, muachane. Huyo ni mtu wako na haja na kukulipa pesa yako? Mimi naona hana haja na kulipa pesa yangu, anataka kuniibia. So when I followed him up, akaona namfuata sana. Kuna wakati alienda kwa police station akareport, lakini si ati alienda kuandikisha OB, alienda akaongea na another lady, na sasa that lady called me. When that lady called me, nikamwambia by the time nafika police station, he should be there and this witness should be there.
kwa sababu hata kutoka nimpatie pesa huyu hatujai keti sisi watatu tena, lakini by the time pesa alikuwa anachukua tulikuwa tumeketi sisi watatu. Sasa mbona sasa after conflict imekuwa hatuketi sisi watatu pamoja na another arbitrator, tunaketi sisi wawili na polisi na yule nani mwenye kufanya witness hayuko. So I complained to her and then she told me wacha nimpigie simu pia yeye akuje na hata huyo witness mkuje na yeye hapa. So when I got to the police station, apparently he said that ameingia kwa mkutano, tumekawia sana, ameingia kwa mkutano. Mimi venye nilimpigia akasema yeye hakuwa ameitwa, ni mimi nilikuwa nimeitwa. So I told this lady, if my accuser is not here, then it doesn't make any sense for us to be talking about this issue, kwa sababu mimi sijui nimeshtakiwa nini. Lazima huyu accuser akue hapa aseme shida yake ni nini. Lakini shida yake ni juu ninamsukuma, ninamuitisha pesa, anasema nampigia simu nikimuitisha pesa na namwandikia message nikimuitisha. Na ukweli ninampigia simu na ninaandika message, but my messages are very precise. I need my money back and the contract was breached. And the fact that the contract was breached, I need to keep reminding him that he needs to clear my balance. Sasa saa hizi venye amezima simu hajalipa, alilipa for 10 out of 600 na ile 450 ingine hajalipa. So alimebakisha 190 na ile 450. So ukiongezea zote zinakuja 640. Hashiki simu, lakini yeye akikuja alikuwa na shida kwa sababu hana pesa ya kumalizia kulipa shamba ya kanisa. Lakini saa hizi akona pesa na audacity ya hata kuita watu wafanye harambee wajenge, lakini wanajenga kwa shamba yenye mtu mwingine anaumizwa kwa sababu pesa hawajalipa. Lakini ukienda unaambiwa ati unakosea. Kwanza niliwaandikia nikawaambia ameiba pesa na hajarudisha na nikawekea mpaka agreement hapo. Then one of the members kwa post ya Facebook akasema ati naitishia pesa hapo, mbona nisiende polisi? Na akaongea vibaya, nikashangaa kwani washirika wa kanisa wanaongea hivyo vibaya? But looking at the post the following day, those comments had all been withdrawn, meaning they are already aware that this person alichukua pesa. It is wrong. This church, I don't know whether it is the church or it is him, but the fact that hiyo pesa ilinunua shamba ya hiyo kanisa, wote wako supposed kujua venye watarudisha hiyo pesa. Ni vibaya kujenga kwa shamba yenye haujamaliza kulipa na unanyamazia mtu na unazima simu and you don't want to pay that money. It is very disrespectful for a pastor, Reverend Francis Maina. Najua message imemfikia. Maybe unaweza tuambia, umetuambia sahi yako na pesa yako ngapi? 640. 640,000. Staki profit ya shamba yana staki. I don't want a dime out of that profit. Mimi nataka pesa yangu peke yake. I don't want any profit from the sale of that land. Na kwa sababu ni mtu unaona ukimfuata akulipe pesa yenye ako supposed kukulipa hakulipi, ile ya biashara atakurudishia kweli? Mtu amezima simu, hamko kwa biashara na mtu anakuzimia simu na anakublock from everywhere. Mtu anakupeleka kwa polisi unamuitisha pesa yake. That is not someone who ati mimi naitisha pesa yangu alafu anaenda kusema kwa polisi naitisha pesa. See, that's a madman. Huyo ni mtu anataka kuiba pesa. Wewe ni mshirika wa hiyo kanisa? Hapana. There are actually 2 times I went to that church. I'm not a member of that church. There are 2 times I went to that church. Mara ya kwanza nikaenda, lakini mara ya kwanza venye the first time ni hiyo time yenye alikuwa anataka pesa. Akaniambia hapa ndio kanisa iko. Na sasa tulikuwa tumejenga pale na tulikuwa tumekubalishwa kujenga, lakini sasa hatujamaliza kulipa pesa and it has come as an emergency. I don't have anywhere to get that money right now, so I need to pay right now kwa sababu nimekuwa nimewa postpone lakini hawataki kusikia. So I am at a fix. Na wamesema watakuja wabomoe kanisa. So mimi nikawaambia that is where now we reached an agreement. After amenibembeleza nikawaambia sawa basi, lakini mimi siwezi kupatia pesa peke yako. We need to have an agreement and we need to have a witness. So that is how I ended up giving him the money, and not giving him, we made sure that that money went to pay the people who required to be paid.